Mtoto wa miaka saba Caleb Odanga aliyeanguka na kujeruhiwa ubongo katika kituo cha burudani cha Destiny Gardens huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu ameaga dunia. Caleb Odanga ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya Green Angels mtaani Githurai 44, kaunti ya Nairobi amefariki baada ya kulazwa kwa wiki tatu katika sadaruki ya uchumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya mafunzo, utafiti na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta. Familia ya Caleb inakabiliwa na gharama ya hospitali ya zaidi ya shilingi milioni 1.4.